Ujumbe ambao tunaendelea nao unajulikana tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Ujumbe ambao tunaendelea nao leo ni series ya 6. Tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Leo ni series ya 6 kuelekea kwenye ujumbe huu mashuhuri kabisa wa Yesu kabla ya kuja kwake kwa ajili ya wenye wateule. Ni moja kati ya jumbe ambazo Yesu anazileta kwa ajili ya kumwandaa bibi harusi kuelekea siku hizo mwisho kabla ya kuja kwake kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Na tumesema jumbe hizi ni jumbe za kinabii. Kwa hiyo unapaswa kuwa msikivu sana, sawa? Na sitaki movement yoyote ya mtoto yoyote anaitembea. Mashemasi mpo? Sitaki movement yoyote ya mtoto yoyote wala ya mtenda kazi yoyote. Sawa? Yes. Kwa leo ni series ya 6 kwenye mwelekeo huu wa ujumbe mashuhuri wa Yesu kabla ya kuja kwake. Kwa hiyo tuliona kwenye series ile ya series ya 5 tulipokuwa tunaleta mahesabu ya namna vile Yesu alipokuwa amewaza wazo lake kutoka kwenye zama za roho. Na namna gani lile wazo la Mungu Bwana aliliweka katika kanuni ya mraba katika mahesabu ya kiroho. Kwa tuliona kutoka kwenye zama za roho Bwana alitupanga katika namna mraba. Na hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 1 mpaka 8. Lakini pia Ezekieli sura ya 1 mstari wa 1 mpaka mstari wa 26 inaeleza katika mtiririko huo katika mahesabu ya kiroho. Kwa Bwana alitupanga kutoka kwenye zama za roho. Lakini pia katika mpango huo aliotupanga yeye Bwana tulipangwa katika namna mraba ambao marefu na mapana ni sawa. Lakini pia ukiachana na hiyo Ezekieli 1:1 mpaka 26, lakini pia unaweza kuipata kwenye Ufunuo sura ya 7 mstari wa 1, mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Lakini pia unaweza kuipata kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 6. Tulikaa kutoka kwenye zama za roho katika namna mraba. Unachora mraba wako marefu na mapana ni sawa. Upande wako wa kuume au mraba unaandika ni zama za simba, sawa? Chini ya mraba wako unaandika zama za ndama. Mkono wako wa kushoto wa mraba utaandika zama za mwanadamu. Na pale juu ya mraba wako utaandika zama za tai. Haya yalikuwa ni makazi ya watakatifu kutoka kwenye zama za roho. Kwenye eneo la simba anakaa Paulo na Ireneo. Kwenye eneo la ndama anakaa Martin na Columba. Kwenye eneo la mwanadamu anakaa Martin Luther na John Wesley. Na kwenye eneo la tai anakaa Elia Umenne, William Maropra na Elia Umetano. Kwa utapata picha kwamba kwenye eneo la simba kutakuwa na namba 2, eneo la ndama lina 2, eneo la mwanadamu lina 2 na eneo la tai lina 2. Kwa utapata 4 mara 2 utapata namba 8. Namba 8 unaiweka pembeni, chukua simba, ndama, mwanadamu na tai utapata namba 4. Ukichukua namba 4 kujumlisha na 8 utapata namba 12. Na hii namba 12 ndio namba ya ukombozi wa mwanadamu. Au unaweza kusema ni namba ya makazi ya Mungu pamoja na watoto wake kutoka kwenye zama za roho. Au unaweza kusema ndio namba ambayo Mungu alimpa Adam. Ndio namba ambayo Mungu alitembea na taifa la Israeli kwa namba ile 12 kwa maana makabila 12. Na hiyo namba ndio ile namba ambayo Mungu Yesu alipovaa mwili ambayo ni Mungu huyu tunazungumza habari zake alikuwa na mitume 12 kuleta hesabu ile. Mungu ashabadilika katika hesabu ya roho. Sasa niwaambie kutoka kwenye zama za roho kwa sababu Bwana alituweka katika mahesabu haya. Tunataka kuona kutoka kwenye zama za roho, lazima na tuliona kwenye series ya 5 kutoka kwenye zama za roho, tukaja kumuona Adamu na makazi yale kwenye pande zile 4. Na niwaambia Adamu alipopewa yale makazi, unachora tena mraba wako marefu na mapana ni sawa. Sawa? Kono wako wa kuume wa ule mraba kwenye eneo la Adam na ile ule mraba tunazungumza wa Adam tunazungumza ndio ile Eden ya kiroho. Umepata zote? Hapo Mungu alitumia lugha maumbo kuelezea siri zake kuelekea siku za mwisho. Kwa mkono wako wa kuume wa huo mraba wako utaandika ufunuo. Bwana zuri, ufunuo wa roho au ufunuo wa Mungu. Naomba nianze kufanya michoro kidogo ili tuweze kulipata katika maisha yako Bwana. Narudia tena, movement yote nisione, mtoto yote asitembee, asifanye chochote. Kila mtu akae mahali pake. Unachora mraba wako mrefu na mfano sawa huu hapa. Sawa? Tunasema hii ndio Eden ile Eden ambayo Bwana alikuwa ameitumia kuchora mahesabu ya roho. Pala zuri. Kwa hiyo unaona hapa huyu Eden
hapa alikaa Adam. Mungu alimweka Adam hapa Eden. Niliwaambia mkono wa kuume katika Eden unaandika ufunuo. Ufunuo roho wa, na huyo roho ni Yesu, tunazungumza habari zake. Hapa yeye ndiye mfunuzi mkuu. Bwana zuri. Chini ya mraba wako unaandika uzima wa roho. Uzima wa nani? Uzima wa roho. Na huyo roho ni Yesu, funuza mambo. Na mkono wako kushoto wa mraba wako unaandika mwana, sawa? Mwana wa nani? Wa roho au mwana wa Mungu? Kwa nini? Adam ndiye aliyekuwa mwana wa Mungu. Bwana zuri. Ukisoma Biblia huwezi kudhibitisha katika maandiko kwamba Yesu aliwahi kuwa mwana wa Mungu katika Agano la Kale. Yesu hakuwa mwana wa Mungu kwenye Agano la Kale. Mwana wa Mungu kwenye Agano la Kale aliitwa Adamu. Na baada ya Adamu Mungu akaitengeneza taifa la Israeli. Israeli wakaitwa wana wa Mungu. Mungu kuna kitu alikuwa anachora kuelekea siku za mwisho. Umeona zote? Iweje Yesu anatokea kwenye Agano Jipya aitwa mwana wa Mungu? Kuna siri ilifichwa ambayo imewapita wana theolojia wa ulimwengu. Hapa juu unaandika mamlaka ya roho. Mamlaka ya roho. Ya nani? Ya roho. Kwa hiyo Adamu Mungu alichokifanya, kwanza alimpa ufunuo. Ufunuo maana yake ni akili ya roho, kuyatambua mambo kabla hayajatokea au kuyatambua mambo yaliyofichikanika. Narudia tena. Unaposikia ufunuo maana yake ni akili ya roho inayotambua mambo kabla hayajatokea au kufunua mambo yaliyofichika. Unaelewa vizuri hapa? Kwa Adamu Mungu alichokifanya, alimpa ufunuo unaweza kufunua chochote katika mahesabu. Na ufunuo huu unapokuja, unakuja katika wazo la Mungu ili utambue Mungu aliwaza nini, ili wewe uweze kufanya vile Mungu alikuwa anataka katika mahesabu. Wakati huo Adamu akapewa uzima. Wala zote hasingeweza kufa Adamu. Wakati huo Adamu ndiye aliitwa mwana wa Mungu. Na watu wengi wanashindwa kujua nini maana ya mwana. Umeelewa zote? Mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Watu hili eneo wameshindwa kuelewa kwa sababu wao sio manabii. Watu wamepata zote. Neno mwana manake ni taswira. Umeelewa zote hapa? Umeelewa zote? Ni taswira. Narudia tena. Neno mwana manake ni taswira. Unaposema huyu ni mwanangu, ni taswira halisi iliyotokana na mchanganyiko kati ya mbegu na yai, likaleta mtu mwenye taswira inayomtambulisha mtu fulani. Ndio maana njoo good live, njoo. Huyu good live umemwona wewe? Huyu ni taswira halisi ya ndugu John Baloda, kwa sababu ndio mtoto wake. Watu wamepata. Kwa hiyo huyu anaitwa mwana kwa maana ya taswira. Anwani maalum au utambulisho maalum unaomtambulisha nani, hata kama itatokea wakati huu ndugu duniani hayupo, taswira hii itabaki ikitaja anwani maalum. Na hapo ndiko ambacho watu wengi wameshindwa kujua siri za Bwana katika mahesabu ya kiroho. Kwa Biblia inaposema huyu Adamu aliitwa mwana wa, kwa nini? Adamu aliumbwa kwa sura na mfano wa nani? Watu wamepata zuri hapa. Kwa sura na mfano wa nani? Hivi mnanielewa? These are the prophetic messages. Haya ni maneno ya kinabii. Huwezi kupata mambo haya kwenye chuo cha theolojia. Lazima iwe katika muunganiko wa ufunuo wa roho. Mwana ni taswira, au unaweza kusema ufananisho, au unaweza kusema anwani ya uwepo wa katika lugha ya maumbo. Watu wamepata vizuri. Kwa Adamu ndiye aliumbwa kwa sura, kwa taswira. Adamu ndiye aliyekuwa mtekelezaji wa wazo la Mungu kwa niaba ya Mungu duniani. Watu wamepata vizuri hapa. Tunaona hili wazo kule Mungu katika mahesabu ya kiroho. Adamu anatokea, wakati anapewa ufunuo, Adamu anatambulisha eneo la simba. Lile ambalo tumeliona sasa na Ufunuo sura ya 4 mstari wa 1 mpaka wa 8. Sawa na Ezekieli sura ya 1 mstari wa 1 mpaka mstari wa 26. Taswira halisi, utambulisho halisi. Kwa hiyo ufunuo manake unatambulisha zana za simba. Watu wamepata sura hapa. Umeelewa? Umepata nzuri. Nimesema kusiwe na movement yoyote kanisa sahi. Sawa eh? Yes.
Maelezo. Kwa hiyo hii ilitambulisha zama za simba. Maelezo hapa. Ufunuo. Na nini, kwa nini zama za simba? Nilisema simba maana yake ni anwani ya ngurumo. Simba maana yake simba akiunguruma saa hii, nini kitatokea? Watu wote hapa watatoka. Wote watakimbia. Maelezo hapa. Simba ni maana yake ni utisho. Simba maana yake ngurumo. Simba maana yake kutoka. Watu watatoka. Simba wa kabila ya Yuda anapoleta ufunuo, watu watatoka kwenye misingi ya dhambi na kurudi kwa Bwana katika mahesabu ya kiroho. Eneo hili ni eneo la uzima. Adamu alipewa uzima kwenye eneo la nini? Rudi kwenye zama za roho. Hapo palitaja anwani ya nini? Ya dama, kuonyesha dhabihu. Kwa Adamu kabla ya dhambi alikuwa na uzima. Adamu baada ya dhambi alipoteza nini? Alipoteza uzima. Bwana, watu wamepata zile. Hapa Adamu anaitwa mwana wa Mungu katika mahesabu ya kiroho. Watu wamepata zile. Kutoka kuitwa mwana wa Mungu, Adamu alipoteza haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Hapa Adamu akapewa mamlaka. Watu wamepata zile. Kutoka kwenye mamlaka, Adamu alipotenda dhambi, Mungu akamfukuza. Alipomfukuza, Adamu akapoteza ufunuo, au alipoteza akili ya Mungu. Adamu akapoteza uzima. Adamu akapoteza haki ya kuitwa mwana wa Mungu, na Adamu akapoteza mamlaka. Ilimbidi Mungu aliyemuumba Adamu kwa sura na mfano wake, kwa sababu hawezi kupotea aliyeumbwa na Bwana kutoka kwenye alone yake. Kwa nini? Adamu alikuwa taswira ya Mungu. Sasa Mungu hapotei. Mungu hapotei. Na hapa mwingine anaweza kuniambia, sasa Adamu na yeye ni Mungu. Adamu aliitwa Mungu mdogo. Mwelezo Adamu. Yes. Wateule wote kutoka kwenye zama za roho tuliitwa miungu. Naomba fungua ile Zaburi sura ya 82 mstari wa 6 ili watu waweze kulipata katika mahesabu ya kiroho. Zaburi 82 mstari wa 6, hebu tusome. Ndio ndugu yangu. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Mimi nimesema ndinyi miungu, wana wa aliye nani? Aliye juu. Hiyo Zaburi sura ya 82 mstari wa 6 haikusemwa, haikusemwa kutoka kwenye zama za maumbo. Ilisemwa kutoka kwenye zama za roho. Watu wamepata zote. Ilisemwa kutoka kwenye zama za roho. Kwa hiyo tukiwa kule juu, wakati wa simba Paulo na Ireneo, wakati wa ndama Martin na Kolumba, wakati wa mwanadamu Martin Luther na John Wesley, wakati wa tai, sawa? Kwa sababu yule mraba huku ni simba, ndama, mwanadamu na nani? Na tai, sawa? Kutoka kwenye zama za roho, huku ni Paulo na Ireneo, hapa Martin na Kolumba, kwenye eneo la mwanadamu la ndama Martin na Kolumba, eneo la mwanadamu Martin Luther na John Wesley, sawa? Eneo la tai Elia Omen na Leo Matano. Tukiwa kule juu, Zaburi ya 82 mstari wa 6, Mungu anatabiri tukiwa kwenye zama za roho. Anasema mimi nimesema ndinyi miungu, wana wa nani? Walio juu. Kwa nini? Mtoto mzuri ana anwani maalum ya mzazi. Watu wamepata zuri. Mtoto ana anwani maalum ya baba. Watu wamepata zuri. Umeona mchoro huu? Adamu anatoka kutoka kwenye zama za roho, analetwa kwenye zama za maumbo kutuwakilisha katika mchoro. Adamu anapewa kitu kile. Adamu alipotenda dhambi, Mungu akamfukuza. Mungu akaanza kutengeneza taifa ili kuchora mchoro ule wa Adamu katika mahesabu ya kiroho. Niliwaambia Mungu alichokuwa anafanya kwa Israeli. Mungu aliinua taifa la Israeli. Na taifa la Israeli lilikuwa na kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza, Mungu alikuwa anatumia taifa la Israeli kuchora maisha ya Adamu kabla ya dhambi. Na namba 2, kuchora maisha ya Adamu baada ya dhambi. Yote mawili yalihusu ndani ya taifa la Israeli. Ndio maana Israeli kuna wakati waliishi maisha matakatifu sana. Kuna wakati walimwacha Mungu. Kuna wakati walifukuzwa ndani ya taifa, kama vile Adamu alifukuzwa. Watu wamepata zuri hapa. Kwa hiyo Mungu alifanya hivi, akatengeneza taifa, na taifa la Israeli linakaa katika namna mraba. Yaani Israeli ni mraba huu unaoona hapa. Upande huu wa kuume wa mraba wako muandike Ibrahim. Kwa nini? Mungu alimuinua Ibrahim. Baada ya Ibrahim mweke hapa chini, mweke Isaka. Baada ya Isaka mweke hapa Yakobo, mkono wako wa kuume wa mraba wako. Sawa? Na hapa juu mweke mtu anaitwa Daudi. Kwa hiyo unapata watu wakuu 4 waliotengeneza taifa la Israeli katika michoro ya mahesabu ya kiroho. Watu wanafuata zuri. Unampata Ibrahim mkono wako kuume, chini ya mraba wako unampata Isaka, mkono wako kushoto unampata Yakobo, na hapa juu unampata nani? Daudi.
Daudi, kwa nini Ibrahim? Ibrahim anaitwa baba wa imani. Ibrahim alichiliwa na ufunuo wa Bwana. Kwa nini Isaka anakaa hapa? Isaka alifanyika kuwa dhabihu. Sawa sawa na Mwanzo sura 22, mstari wa kwanza mpaka 14. Watu wao wamefanya zuri. Kondoo akachukua nafasi. Kwa nini? Mungu alikuwa anatabiri habari ya uzima. Kwa nini Yakobo anakaa hapa kwenye eneo la mwanadamu? Yakobo anakaa hapa kwa sababu Yakobo alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Watu wamepata sura. Na hapa anakaa Daudi. Kwa nini Daudi anakaa hapa? Daudi alikaa hapa katika mahesabu ya kiroho. Kuna kitu Mungu alikuwa anachora. Daudi alikaa kwenye eneo la mamlaka. Kwa watu wanne wakaunda taifa. Watu wamepata sura. Umeelewa? Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, unampata Ibrahim, unampata Isaka, unampata Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12. Balazo, mtoto aliyechukua haki ya uzaliwa kwanza, Yuda na ndugu zake wanakaa hapa. Kwa utampata Ibrahim, Isaka, Yakobo na nani? Na Yuda pamoja na ndugu zake. Ukitaja Yuda pamoja na ndugu zake, unazungumza taifa zima la Israeli. Ambao upande huu wa kuume wa mraba wako, huku sawa, huku melewa anakaa Ibrahim kwa sababu analeta Mungu alileta ufunuo. Mungu alileta imani. Imani maana yake ni akili ya roho. Watu wamepata zile. Isaka anakaa kwenye eneo la dhabihu. Yakobo anakaa kwenye eneo la kujumuishwa kwenye ufalme. Daudi anakaa kwenye eneo la mamlaka. Unapata siri hii inayomzunguka naye Mungu mashuhuri Yesu. Kwa Mungu alichofanya alitengeneza taifa la Israeli katika mchoro huu. Lakini pia kuna mchoro mwingine, naomba afungue nyingine ndogo. Ukisoma Hesabu sura ya 2. Hesabu sura ngapi? Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 31. Mungu anamwambia Musa, wapande wa Ibrania katika pande kubwa 4. Sawa? Upande wa kwanza ulikuwa ni Beram. Beram. Watu wengi hapa mnafahamu hiyo. Bala tumekuwa tukifundisha sana haya, sawa? Kwa mkono wako wa kuume andika Beramu ya mashariki. Beramani ya mashariki, sawa? Chini ya mraba wako andika ni Beramu ya kusini. Mkono wako wa kushoto andika Beramu ya magharibi, na hapa juu andika Beramu ya nini? Ya kaskazini, sawa? Watu wamepata sura. Upande wa Beramu ya mashariki huko alikaa Yuda. Nani huyo? Yuda. Upande wa Beramu ya kusini alikaa Reuben. Upande wa magharibi alikaa Efraim. Na hapa juu ya mraba wako alikaa Dani. Yuda aliongoza Isakari na nani? Na Zabuloni. Sawa? Reuben akaongoza Simeon na nani? Na Gadi. Sawa? Alafu eneo la Efraim akaongoza Manase na nani? Na Benjamin. Bwana, eneo la Dani Naftali na nani? Naftali na Sheba. Ukipiga hesabu huku utapata 3 4 mara 3 mara ngapi? 12. Watu wamepata. Mungu anaupanga Waebrania katika mchoro huu. Waebrania walipofika kwenye nchi yao waligawanywa katika kwenye mchoro huu wa mahesabu na ueleza hapa katika mahesabu ya kiroho. Lile taifa liligawanywa katika vipande 12. Bwana wazuri. Vipande 12 viligawanywa ndani ya taifa la Israeli. Kuleta hesabu hii, siri hii kutoka kwenye lugha maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa roho. Watu wamepata zuri. Sasa Mungu anafanya hivyo. Adamu alipotenda dhambi akafukuzwa. Waebrania walipotenda dhambi Mungu akafanya akawafukuza. Kama ilivyokuwa pale mwanzo katika mahesabu ya kiroho. Sasa baada ya hii michoro yote hii, Waebrania wanafika kwenye taifa lao. Naomba sasa kujua nyingine. Umeipata hii Hesabu 2? Hesabu 2 Hesabu sura 2 mstari wa kwanza mpaka 31. Sawa? Sasa tunaangalia taifa la Israeli likiwa nchini kwao. Mungu alilipanga ile taifa katika namna kubwa 4. Mkono wako wa kuume andika mabwana, mabwana wa taifa. Mabwana nini? Wa taifa. Sawa? Chini ya mraba wako waandike majemedari. Majemedari wa nini? Wa taifa. Sawa? Mkono wako wa kushoto wa mraba, sawa? Andika makuhani wa taifa. Makuhani wa nani? Wa taifa. Na hapa juu ya mraba wako andika wafalme wa nini? Wa taifa. Kwa kulikuwa na watu wakuu 4 ndani ya taifa la Israeli. Hawa ndio walikuwa, unaweza kusema hawa ndio ilikuwa ni wenye wale 4 waliofichwa katika mahesabu ikawa. Sawa sawa na Ufunuo sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sawa sawa na Ezekieli sura ya 1 mstari wa kwanza mpaka wa 26. Sawa? Eneo hili la mabwana wao wanakaa kwenye eneo la ufunuo.
Mabwana walikuwa ni watu wenye ukwasi, wenye pesa, watu waliokuwa wanafanya biashara, wananunua watumwa, wananunua mashamba, mlazuri, ili kufanya mzunguko wa uchumi ndani ya taifa uweze kuwa sawa. Anapokuwa na kundi la pili linakaa kwenye eneo la ndama. Hawa walikuwa wanakaa kwenye eneo la simba. Hawa walikuwa wanakaa kwenye eneo la ndama. Kwa nini? Hawa walikuwa ni majemedari. Inapotokea vita, wao kazi yao ni kuzuia taifa lisiangamizwe. Walikuwa, kwa lugha nyingine, hawa walikuwa wanazuia au wanaulinda nini? Wanalinda mipaka ya taifa la Israeli. Kundi la tatu walikuwa ni makuhani. Kukitokea na dhambi ndani ya taifa, makuhani walikuwa na kazi ya kuondoa dhambi kwa njia ya sheria ile ambayo Mungu aliichora katika lugha ya maumbo kutoka kwenye mahesabu yale ya Torati Musa. Na hapa walikuwa ni wafalme. Watu wamepata zote. Wafalme walikuwa hapa. Kwa nini? Wafalme ndio walikuwa anwani maalum ya utambulisho. Kwa nini? Hawa walikuwa wanamtambulisha Mungu. Ndio maana wafalme waliitwa Masihi. Kwa lugha nyingine, hawa ya makundi manne yalikuwa ni makundi yanayolinda uhai wa taifa. Wanalinda uhai wa nini? Wa taifa la Israeli. Ndio maana unaona hawa wanasimama kama wenye uhai wa nne. Sasa Ufunuo sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, au Ezekieli 1 mpaka 26 katika mahesabu ya kiroho. Mmepata vizuri? Mmenielewa hapa? Mmepata vizuri hapa? Sasa hawa Waebrania walipotenda dhambi, Mungu akawafukuza. Ndio maana Israeli walipotenda dhambi, mabwana wa taifa, watu wakaanza kufilisika. Waebrania wakageuka kuwa watumwa. Watu wamepata vizuri? Wakavamiwa na mataifa mengine. Walikuwa wakipigwa na Wafilisti. Walipigwa na Wamoabu na wana wa Amoni. Hapa Moabu na wana wa Amoni ni wako iko ndani ya Jordan ya sasa. Barabara za nchi ya Jordan. Watu wamepata vizuri hapa? Walipigwa hawa na wa Edom, wala sio hapa. Walipigwa na mataifa mbalimbali. Walipigwa na Syria ambao ni Shamu ya Syria sasa. Watu wamepata vizuri? Walipigwa na mataifa kama yale ya Ashuru. Walipigwa na mataifa yale ya Babeli, wala sio hapa. Wakakosa nguvu kama taifa. Kwa hawa hapo wakapoteza nguvu, majemedari wakapoteza nguvu, makuhani wakapoteza nguvu, wafalme wakapoteza nguvu. Taifa likafukuzwa ndani ya taifa lao. Watu wamepata zote. Kwa sababu Yesu anakuja duniani, Mungu aliyevaa chanda cha maumbo. Yesu anatokea, lazima arejeshe mambo haya yote ndani ya kanisa. Na niwaambia, Israeli ni taifa ambalo Mungu alikuwa anatumia kuchora maisha ya Adamu kabla ya dhambi na baada ya dhambi, ili mchoro wa ukombozi kutoka ndani ya taifa moja uende katika mataifa yote ya dunia, baada ya Mungu kuvaa umbo ambaye ni Yesu funuzo mambo. Ndio maana hapa ndio ujumbe unahusu tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Kwa nini tunatafuta? Tunaitafuta mbegu ilikotokea, ili tuweze kupata nini? Tupate mche ule mti wa uzima. Na katika ule mti wa uzima tupate tunda la wakati wetu, ili tuweze kula, ili tupate wokovu. Watu wamepata zote. Sasa Yesu anatokea duniani. Yesu anatokea, anaitwa majina manne makubwa. Majina mangapi? Unachora mraba wako hapa katikati. Sawa? Marefu na mpana ni sawa? Ni sawa. Hapa katikati muandike Yesu. Muandike nani? Mweke tu hapa mwamba mashuhuri huyu, funuzo mambo, ambao tunazungumza habari zake. Mbona zote? Yesu. Yesu hapa anatokea. Yesu alipotokea, jina la kwanza aliitwa mwana wa Adamu. Mwana wa nani? Mwana wa Adamu. Hili ndio lilikuwa jina lake la kwanza ambalo lilitumika. Na hili jina ni jina la kinabii. Mbona zote? Ni prophetic name, ni jina la kinabii. Kwa sababu neno mwana wa Adamu au jina mwana wa Adamu hakuitwa tu Yesu peke yake. Kwenye Agano la Kale wako manabii waliitwa mwana wa nani? Mwana wa Adamu. Ezekiel aliitwa mwana wa Adamu. Umelipata vizuri hapo? Kwa hiyo kuna siri iko hapa. Hapa hili ni neno la kinabii. Kuna kitu kimeficha anwani maalum. Ama Yesu alikuwa anafungua kodi zake, anafungua mihuri yake, kufungua wazo lake kuu lisiokuwa na itilafu kutoka kwenye sala za Roho. Chini ya mraba wako Yesu akaitwa nani? Mwana wa Ibrahim. Mwana wa nani? Mwana wa Ibrahim. Watu wamepata zuri. Mkono wako wa kushoto wa mraba, sawa? Yesu akaitwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Mbele zuri hapa. Hapa juu Mungu, Yesu akaitwa mwana wa Daudi. Mwana wa nani? Mwana wa Daudi. Watu wamepata zuri. Fika vizuri hapa ili uweze kulipata katika mahesabu ya kiroho. Yesu anatokea. Kumbuka hapa katikati kuna jina linaitwa Yesu.
Na kwa sababu Yesu roho ya Mungu ilikuwa ndani yake, akaitwa Kristo. Kristo manake ni cheo cha kimasihi kinachomtambulisha Mungu aliyevaa umbo maalum kwa ajili ya ukombozi. Arudia tena. Kristo maana yake ni roho ya Mungu ilikuwa ndani ya, ikileta anwani maalum ya ukombozi. Ni cheo maalum ambacho haitu kila mtu. Watu wamepata shule hapa. Ndio maana Agano la Kale wafalme waliitwa masihi, kwani walikuwa wanamtambulisha Yesu. Yesu alipotokea, Israeli hawakuwahi kutumia tena jina la masihi. Mwelewa zuri hapa. Halikutumika tena. Ndio maana Yesu alipotokea kwenye huduma yake, ilipofika mwaka wa 70, jemedari Tito wa dola ya Roma aliivamia Israeli, akawapiga na kuwatesa kwa sababu waliukataa ujumbe wa Yesu. Mwaka wa 135 Waebrania wakafukuzwa kwenye taifa lao. Narudia tena hapo. Mwaka wa 135 wafalme wa karne ya pili walifukuzwa kwenye taifa lao. Wamerudi karne ya 20, mwaka 1946. Kwa nini? Yesu aliwafukuza kwa sababu tayari masihi kashatangazwa, na wao wangemjua Yesu kama masihi. Balazore, wangemjua Yesu kama ni Mungu aliyevaa umbo. Watu wa mataifa sisi leo tulikuwa tunaenda jehanamu wote, kwa sababu wokovu ulikuwa umefika mwisho. Ndio maana Yesu alichofanya, aliwapiga upofu watu wale wa Ibrania. Kwa nini? Wao wanatangaza ufalme. Yesu akijifunua ndani ya Israeli kama mfalme wa taifa, ujue ukombozi wa watu wa mataifa ulikwisha. Ndio maana Yesu aliwaficha ili injili kwanza itembee kwa watu wa mataifa. Ndio maana mwishoni mwa siku za mwisho hizi Israeli wamerudi nchini mwao wale pale. Kwa nini wamerudi? Wao wanamtangaza ufalme wa Yesu. Sisi tunamtangaza Yesu kama mfalme. Na leo shule hapa. Ndio maana baada ya unyakuo wa kanisa, wakati wa kipindi cha dhiki kuu cha miaka 3 na miezi 6, wakati mataifa ya dunia yatakapoungana, Urusi atakapoyakusanya mataifa yote ya ulimwengu na kwenda kuivamia Israeli kwenye vita ya Makedonia, nini kitatokea? Mwelezo, vita itapiganywa, Israeli wataonewa. Wakati huo bibi harusi na Yesu bwana harusi watakuwa mbinguni. Baada hapo Yesu atashuka kuja kuwatetea Waebrania. Kwa nini? Waebrania wanatangaza ufalme hauwezi kufutika. Ndio maana atatokea kuwatetea 144,000. Sasa na Ufunuo sura 7 mstari wa 1 mpaka wa 8. Na Ufunuo sura 14 mstari wa 1. Sasa atakapokuja kuwatetea, ndiko Yesu anajifunua ndani ya Israeli wale 144,000. Akijifunua tu, ujue wakati huo hakuna wokovu kwa watu wa mataifa, wote watakuwa wameuawa kwenye vita ya Makedonia. Yesu atawatetea zote. Ndiko Yesu atajifunua kwa Waebrania. Akijifunua maana yake ndio mwisho wa ukombozi. Ndiko hapo Yesu ataanzisha utawala wa miaka 1000. Bibi harusi atarushishwa tena chini. Bwana leo, baada ya Mungu kuifanya mpya hii dunia. Bwana leo, Yesu ataitakasa hii. Watu wamepata sura hapa. Tutakuja kutawala tena na Yesu katika utawala wa miaka 1000. Kwa watu wengi hawajui kwa nini Waebrania wanarudi nchini mwao. Wamerudi na wanaendelea kurudi wale pale, na wanaendelea kuongeza mipaka nchi yao. Kwa nini? Kuna tukio maalum la kumtangaza mfalme. Sisi watu wa mataifa, ujumbe wa 8 wa kanisa unamtangaza Yesu ndiye Mungu mkuu. Bwana zuri hapa. Watu wameelewa zuri. Ndio maana kuna ujumbe unasema Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wakati wote. Watu wengi hawajui ile anwani. Ni anwani maalum kwa ajili ya tangazo la ukombozi wa mwanadamu duniani na kufikia mwisho kwa injili ya watu wa mataifa. Watu wamepata sura hapa. Sasa Yesu anapotokea duniani, mfalme huyu mashuhuri, naomba kuja tena hapa. Sawa? Ile nilikuwa natumia iko wapi? Okay, sawa. Yesu anatokea duniani, sawa? Anaitwa majina mangapi? Majina 4, sawa? Hii hapa Yesu. Hii. Ilikuwa nataka hii Yesu. Yesu anakuja na majina 4, sawa? Anaitwa mwana wa Adamu, mwana wa Ibrahim, mwana wa Mungu na mwana nani? Sasa nakuuliza swali. Watu wengi wanakimbilia, nimesema neno mwana maana yake ni taswira. Mwana maana yake ni uwakilisho. Umeelewa? Yesu alivaa chanda cha maumbo. Na alivaa chanda cha maumbo cha nani? Cha Adam. Kwa nini? Adam sawa ndiye aliitwa mwana wa Mungu. Lakini Adamu alipotenda dhambi, Seti alirithi dhambi. Narudia tena. Adamu alipotenda dhambi,
Seti alipotokea alirithi nini? Dhambi. Kwa Biblia inaposema mwana wa Adamu aliitwa nani? Aliitwa nani? Seti. Kwa nini alirithi nini? Dhambi. Wataelewa sura. Mwana wa Ibrahimu aliitwa nani? Isaka. Mwana wa Mungu pale mwanzo aliitwa nani? Adamu. Na mwana wa Daudi aliitwa nani? Suleiman. Sasa kama mwana wa Adamu aliitwa Seti, mwana wa Ibrahimu aliitwa Isaka, mwana wa Mungu aliitwa Adamu, na mwana wa Daudi aliitwa Suleiman, iweje leo Yesu aitwa majina haya manne? Wakati hakuna uwakilisho wote wa kuzaliwa kwa Yesu. Mwelewa kutokana na anwani hii. Kwa sababu hata mimba ya kuzaliwa kwa Yesu tuliona katika ujumbe huu. Mimba yake ilitungwa kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Mwelewa kuna kitu Yesu alikuja kuleta ufananisho ili atengue kosa la Adamu, ili wateule turudi pale ambako Mungu alipasa tuweze kuwa katika kutoka kwenye zama za Roho. Kwa aliitwa mwana wa Adamu. Kwa nini? Adamu alimzaa Seti. Yesu alikuwa anatabiri mambo makuu yafuatayo. Ya kwanza, mwana wa Adamu ni neno la kinabii au jina la kinabii likitafsiri ufunuo au akili ya Mungu aliyempa Adamu kabla hajatenda dhambi. Tarudia tena. Mwelewa hapa. Ni akili, mwana wa Adamu ni akili ya Mungu ya ufunuo ambao Mungu alimpa Adamu kabla kutenda dhambi. Watu wamepata zuri. Tafsiri ya pili, Ulazuri. Yesu aliitwa mwana wa Adamu kutafsiri urithi ambao Seti alirithi dhambi. Sasa Yesu anachukua ile dhambi aliyorithi Seti kutokana na anguko la Adamu ili atengue, ili Seti wetu wa kiroho, na Seti wa kiroho ni wale wateule wa Agano Jipya, tuweze kurudi katika wazo kula Mungu lisiokuwa na hitilafu, tupate ufunuo wa kweli wa Roho. Watu wamepata zuri. Kwa nini Yesu aliitwa mwana wa Ibrahimu wakati Ibrahimu hajawahi? Na Yesu mwenyewe anathibitisha, na tuliona na tutaona pia hapa. Sawa? Mwana wa Ibrahimu aliitwa Isaka. Sasa Ibrahimu alimzaa nini Yesu? Mbele. Kulikuwa na hali ya kufananishwa. Mungu alikuwa anazungumzia ya ile Mwanzo sura 22, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20 na mstari wa 14. Wakati Ibrahimu anaenda kumtoa sadaka Isaka. Baadaye Mungu alipoona kwamba amekubaliana na ile wazo lake, ndiko Mungu akamwambia usimguse mwanao. Baadaye akamwona mwana kondoo kana kwamba amenaswa kwenye nini kicha, na halikuwa hakika amenasa katika mahesabu ya kiroho. Barabara akamchukua akamtoa dhabihu kwa sababu ilikuwa inatangaza. Kwa hiyo kuitwa mwana wa Ibrahimu maana yake ni dhabihu au rejesho au futo la dhambi, kufutika kwa dhambi. Yesu anakuja anaitwa mwana wa Mungu ili arejeshe kwa njia ya msalaba, arejeshe haki zote za wateule kuweza kuitwa mwana wa Mungu. Na hii ndio maana leo Roho wa Yesu anaingia ndani ya watakatifu ili atupe chanda cha kuitwa wana wa Mungu. Watu wamepata zuri. Badala zuri. Na hapa juu Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Mwana wa Daudi alikuwa Suleiman. Yesu alikuwa anarudisha mamlaka ndani ya kanisa. Kwa hiyo kulikuwa na mambo manne tu. La kwanza, Yesu alikuja kurejesha ufunuo ndani ya kanisa. Pili, Yesu alikuja kufuta dhambi. La tatu, Yesu alirejesha roho wake ili sisi tuweze kuitwa tena wana wa Mungu. La nne, Yesu alirejesha ni mamlaka. Ni yale mambo manne ya Adamu. Adamu alipewa ufunuo, Yesu alirejesha ufunuo. Adamu alipewa uzima, Yesu akarejesha uzima. Adamu akaitwa mwana wa Mungu, Yesu akarejesha kutuitwa wana wa Mungu tena. Na hapa Adamu alipewa mamlaka, Yesu alirejesha mamlaka katika mahesabu ya kiroho. Huyu ni Yesu tunazungumza habari zake kutoka kwenye zama za Roho kuja kwenye zama za maumbo ya Agano la Kale. Kutoka kwenye zama za maumbo za Agano la Kale kuja kwenye zama za Roho za Agano Jipya. Yesu akaja vile vile katika mahesabu. Naomba fungua nyingine. Sasa hapo unapata hivi. Huyu Yesu sasa, huyu mchoro ambao tumetoka kuchora. Kwa nini Yesu alifanya haya? Yesu alikuwa anajibu maandiko yote ya manabii. Unachora mraba wako wa kwanza, mkono wako huo, sawa? Na mraba wako wa pili chora pande huo wa kuume, sawa? Mmoja ubaki mkono wako kushoto, mwingine ubaki mkono wako kulia. Watu wamepata zuri. Umeelewa? Lisikupite.
Musa alipotokea duniani aliandika vitabu vikubwa vitano. Kitabu cha kwanza kinaitwa kitabu cha Mwanzo, weka hapa katikati. Mwanzo kiweke hapa kati. Kitabu kilichofuata kiliitwa Kutoka, weka mkono wako wa kuume wa mraba wako. Umeelewa? Chini ya mraba wako andika kitabu cha mambo ya nini? Mambo ya Walawi.